Complex jamani. Sare tasa bila kufungana. Kwa kwanza mnajisikiaje mkiwa kama mashabiki? Kama Simba tukupokea vizuri. Kwa sababu performance na timu yetu na uwezo wa timu yetu tulitarajia kuja kupata point 3 dhidi ya Azam. Otherwise this is the football. Vijana wamepambana dakika 90, dhamira kuipatia Simba point 3, lakini tupata point 1. Tunashukuru. Waswahili wanasema sishukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa nini? Kwa kubwa. Alitokontrol mapambano fanyaje? Yanaendelea. Liga NBC haijaisha. Bwana, kisichokufaa wewe kwa mwenzio uonekana nyota. Nimeongea kwa mafumbo. Lakini kwa mwenzio kikaonekana nyota lakini bado kinang'ara kweli kweli. Mimi namzungumzia Aishi Salum Manula, Tanzania One. Bado anaishi kwenye mioyo ya watu na kuna vichekesho vimetokea lakini hataki kuzungumzia. Tumechagua man the match. Tunawapongeza waliopewa dhamana wamekwenda kutenda haki. Vichekesho vya namna gani? Nimesema tunawapongeza waliopewa dhamana. Man of the match Aishi Manula. Hongera yao kwa sababu wao ndio waliopewa dhamana kufanyaje? Hivi leo ukienda kumwangalia Innocent Aura namna ambavyo alivyofanya kazi 90 minutes. Mtu wa football unajua kutambua vizuri, unawezaje kukosa kumpa man of the match? Lakini kwa sababu wao ndio waliopewa dhamana na wao wamekwenda kuamua, sisi hatuwezi kudauti, tunampongeza. Kwa upande wako nani alistahili? Mimi naamini kwamba wao alistahili mmoja. Mimi nafikiri kwamba nani Aura alistahili. Alistahili man of the match. Yes, Innocent Aura alistahili. Yes. Bwana, baada ya hapa sasa na sare hii. Kama interview nataka kuongea wewe njoo. Sura mbaya kama yako nenda huko. Baada ya sare hii sasa dalili za ubingwa bado mnaziona. Ni kimkuu. Kauli ambazo alizizungumza Ahmed Ally alisema ya kwamba mechi pekee ambayo ilibakia kwa upande wao ni dhidi ya bado ni marathon. Hii naamini katika mechi ya 16 au 17. Takriban mechi 14 mbele zimebakia. Sisi kama Simba mashabiki bado tuna imani kubwa kuchukua ubingwa. Kwa support wachezaji wetu. Hii ni marathon. Kimsingi tunakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Hatuna shida na ubingwa mwaka huu tutachukua ubingwa. Tutachukua Liga NBC mwaka huu. No doubt tutachukua ubingwa. Yes. Kwa nyingi lakini pia ushindani timu inakuwa nyingi. Leo mechi imekwenda kuamua, sisi bado tunachukua nafasi ya pili. Anaongoza nafasi ya kwanza, bado hatujacheza naye. Mimi naamini tutakwenda kucheza naye. Kikubwa subira, tunakwenda kuwapa support wachezaji. Mimi naamini inshallah tutafanya vizuri. Ongezeko ndani ya dirisha dogo la usajili linaonekana kuwa moto kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club. Linawapa jeuri kiasi gani mashabiki wa Simba kwenye hili hapa? Kwanza tunawapongeza waliofanya usajili, wana Simba wote tumeridhika. Wachezaji wetu wote wanafanya vizuri, spirit yao kubwa. Mimi naamini wameongeza kitu kikubwa sana katika timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa niseme, moja katika nguvu ambayo imeongezeka ni mashabiki wa Simba. Leo wamejitokeza kwa wingi, tumeisupport team na tutaendelea kuwasupport vijana wetu. Tuko nyuma yao. Na nawaambia wasiwe na wasiwasi, mechi inayokuja tunacheza na TRA wapi? Arusha. Inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza. Mau mzee wa bandari atanipeleka Arusha. Mwamba sendi Arusha. Nikasema nani apite? Ombi kubwa niwaambie mashabiki wa Simba wasivunjike moyo. Huko mpango mkakati nchi Simba asiwe bingwa. Haiwezekani mwamuzi anatoka kwenye bani anakuja kupewa dabi. Mimi naamini wachezaji wa Simba wasivunjike moyo. Gemu hii aliyoamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi. Gemu hii aliyeamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi. Mimi namheshimu sana Arajiga. Na wallahi Arajiga mimi nitampigia simu leo labda asipokee. Ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Tukio gani? Na niwaombe. Sikizeni makini hapa. Kamati ya masaa 72. Mimi namfahamu vizuri mwenyekiti wa kamati ya masaa 72. Namfahamu ni mwanachama wa timu gani. Najua kadi ya namba yake. Ende akamhukumu Arajiga katika kitu ambacho alichokifanya. Kama hawakumhukumu, maana yake atakuwa wamefanyaje? Wamemtuma. Siamini uwezo wa Arajiga tafsiri alivyojua sheria 17 penalty ile asizione mbili. Siamini. Waandishi, mimi nasema mimi sihitaji kulinda dunia, najua nimekuja siku moja nitaondoka siku ngapi? Siku moja. Mungu ameshanipa faida kukaa miaka 50 peke yake ni ofa kwangu. Lakini ukweli kuna watu wanaharibu mpira kwenye nchi. Arajiga amekuja kwa maagizo na sio mara ya kwanza. Waandishi, kwa nini msemi? Shida nanyi waandishi hamtaki kusema kwa sababu ya unafiki. Mungu anasema kwenye Biblia, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Semeni, msiingie kwenye mtego wa Mungu. Nyinyi mnaona, mnavipaza sauti, semeni. Arajiga leo ameamua kwa makusudi Azam kupata suluhu katika uwanja wa Azam Complex. Niwashukuru sana waandishi wa habari.